majina naitwa Federica Dumwa. Mimi ni muimbaji. Hii muziki yetu imetufunza mambo mingi. Kwa maana kwa wateso, mama akizaa mapacha kwa boma, huwa tunasherekea, hiyo ndio redio tunaimbisa hii ngoma. Furaha yetu badala ya kucheza redio ni kuruka. Alafu tena kama mama amezaa mtoto wa kwanza, siku yenye tunasema ati tunatoa mtoto kwa nyumba tunaleta nje, hiyo siku tunasherekea, tunapiga tena hii ngoma, tunaruka. Hiyo ndiyo ilitufunza culture ya wateso. Kutoka Chakol tulikuwa tu na huyu mzee ndiye alitufunza. Alianza kwa kupiga ngozi, akajifunza polepole, ndio sasa akaanza kuona heri atunge hii ngoma. Alitoa tu drum, akaanza kukata, akajifanya mwenyewe kwa akili yake, vile alizaliwa na akili yake, talanta yake. Akashona, akaona akiguza hivi inalia, ndio akaanza kupiga sasa na vijiti, ikaanza kulia. Sasa vile aliaga, sisi pia tukaanza kujifunza, hadi leo bado tunaendelea naye. Hii muziki inacheza wakati wote kwa sababu ni muziki ya kutamaduni. Ilianza na wazee kitambo. Wakati wa sherehe, wakati wa kama kuna sherehe fulani kwa kijiji, kama harusi, kama mambo mengine, sherehe ya serikali, zinatumika na hii muziki. Inaitwaje hiyo band? Inaitwa Omong traditional dance. Alianza 1940. Alianza na marehemu Longno Omong oluk. Sisi watoto yake nikachukua sasa usukani.